Ebana, karibu sana katika kipindi kipya cha Sauti za Mtaa. Hiki ni kipindi mahususi kwa vijana wa rika zote, na humu sasa tutapata burudani, mafundisho, mahojiano mbalimbali na vijana waliofanikiwa, bila kusahau kujua changamoto za vijana kitaani na namna ya kuweza kutatua changamoto hizo. Mimi langu jina ni Mr. Andrew G. Mrope, ama ukipenda waweza kuniita Mr. A Romantic. Usisite kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Mr. A Romantic. Katika kipindi hiki utakipata mara 2 kwa wiki, yani uhondo ndo kwanza unaanza na ndo kipindi chetu kipya, na hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hichi malizawa. Karibu na ungane nami. Ebana, sasa leo tunazungumzia kitu kinachoigusa nafsi ya kila kijana, mitandao ya kijamii na jinsi ilivyogeuka kuwa kaburi la ndoto za vijana wengi. Na bila kupoteza muda, hebu tuchambue. Hebu tuanze kwa hili swala. Mitandao ya kijamii ni silaha au ni sumu? Eti kijana mwenzangu, mitandao ya kijamii ni silaha au ni sumu? Kwa namna nyingi ama kwa mara nyingi, mitandao ya kijamii ilikuwa kama baraka. Ulimwengu ukawa mdogo, kijana wa mtaa akaweza kuonekana dunia nzima. Watu wakapata followers, like, viewers, mpaka wengine wakaanza kupata hela. Lakini je, leo hii kuna nini? Leo hii mitandao imegeuka sumu. Watu hawapumui, hawalali, hawajiamini, kwa sababu wanajilinganisha na maisha ya watu wa Instagram. Vijana wengi wanaacha kufanya kazi halisi ili kupiga picha tu. Wanaacha kujifunza skills mbalimbali, wanataka tu vilo. Wengine hata wanauza utu wao kwa viewers. Yani kijana anauza utu wake ili aweze kupata viewers. I say, inasikitisha sana. Sasa issue inakuja pale wanapokikosa, na wakikosa engagement wanavunjika moyo. I say, mitandao ya kijamii kwa sasa imekuwa baraa. Mitandao haikuwa vibaya, lakini sisi vijana tumeshindwa kuitumia vizuri. Hili liko wazi. Mitandao ya kijamii ina faida, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ina hasara. Sasa hebu tuangalie ni athari zipi kijana anaweza kuzipata kupitia mitandao ya kijamii. Tuangalie athari halisi. Haya ni baadhi niliyokuletea mimi ama niliyokuandalia, lakini na wewe nitakupa nafasi ya kuweza kueleza ni athari zipi kijana anaweza kuzipata. Leo hii kuna kijana alimaliza shule na alikuwa na ndoto ya kuwa mhandisi. Alianza kuangalia trends, aliona influencer wanalipwa kama vile wakina Baba Levo na kina nani. Akaacha kila kitu, akataka kuwa TikToker. Mwaka mmoja baadaye hana hata followers, hana content, hana kazi, hana direction. Inakuwa shida juu ya shida, yani ni balaa juu ya balaa. Alafu kuna wengine wanaingia mitandaoni, wanaona watu wanavaa designer, wanasafiri, wana magari, bila kujua ni life ya kudanganya. Watu wanavaa uhusika ambao sio wa kwao, na kijana wa kitaa anajikuta anajichanganya, anataka kuiga. Anaanza kushindwa kujithamini na kujikuta akijichukia, kujihisi useless. Anaacha ndoto yake, anaingia kwenye stress nzito kabisa. Ni kweli usiofichika kabisa, mitandao ina faida, lakini ndani yake ina hasara. Ni ukweli usiofichika, yani ni ukweli mtupu kabisa, ya kwamba mitandao ina faida, lakini ndani yake ina hasara. Tena hasara zake ni kwa ukubwa. Mitandao imeua ndoto nyingi za vijana, imeua utulivu,
imepandikiza presha isiyo ya lazima. Sasa je, wewe kijana mwenzangu ambaye upo kitaa, nakupa muda wa kupaza sauti kwa kukomenti katika issue ya hasara ama athari za mitandao. Una lipi la kuzungumza ili kuweza kuwakomboa vijana wenzetu ama vijana wenzako wa mtaani kwako? Comment hapo kwa kuandika athari za vijana katika mitandao ya kijamii. Nataka asali tu, kisha tuzifahamu, na baada ya kuzifahamu tutaluka hewani tuangalie ni namna gani tunaweza kuzikabili. Sasa twende kwenye sehemu nyingine ya kuweza kuamka. Aya vijana jamani, tuamke. Nikisema tuamke, nikiwa na maana ya kwamba nini cha kufanya ili kijana wa kitaa apate kuamka na kuibuka kuwa shujaa kwa kutumia mitandao ya kijamii. Haya hapa ni machache ambayo niliokuletea. Tusonge pamoja. Sasa ni hivi, wakati wa kuamka ni kwamba kwanza tumia mitandao kwa faida yako. Usiwe mtumwa wa likes. Tafuta maarifa, tafuta fursa, connect na watu wenye akili. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili, kama wewe ni content creator, be real, kuwa mkweli. Tumia content zako kuelimisha, kuinua wengine, sio kudanganya watu kuwa unaishi maisha ya ndoto wakati hujalipa kodi. Hii ni shida, na hili ni tatizo kubwa kwa vijana wengi sasa hivi. Wana fake life. Inabidi uwe real ili watu wengine wakuige kwa kuishi maisha mazuri na yenye uhalisia. Na sehemu ya tatu, kama unafanya kazi halali, usijione mdogo kwa sababu una like 10,000. Ukweli ni huu, like haziliwi. Skill na juhudi ndizo zinazofanya maisha yasonge. Na hii ni sehemu ya mwisho. Na wewe unayehisi umepotea kwa sababu ya mtandao, bado hujachelewa. Hususa kama ukiwa kijana, una muda mkubwa wa kujitafakari na kuanza upya. Chukua time, zima simu, funga app, tafakari upya. Tafakari ndoto zako. Rudia wewe wa kwanza, na jitambue kuwa wewe ni nani na unafanya nini na kwa nini. Hii ni Sauti ya Mtaa. Sasa tusonge moja kwa moja kwenye hitimisho na tujue ni kinagaubaga ni kwa namna gani Sauti ya Mtaa inaweza kumsaidia kijana wa kitaa. Leo tumegusa palipo chungu, mitandao ya kijamii na jinsi inavyoweza kuwa sumu ya maendeleo yetu kama vijana. Ukitaka kubaki na akili timamu kwenye dunia ya mitandao, jua wewe ni nani kabla kuingia online. Usikubali kutawaliwa na maisha ya kuigiza. Na kama upo mtaani unahangaika, jua bado unaweza. Usidanganywe na filters. Maisha halisi yanaanza na juhudi zako, sio caption. Jitambue. Mimi ni Andrew G. Mrope. Ukipenda waweza kuniita Mr. A Romantic. Na hii ni Sauti za Mtaa, kipindi maalum na mahususi kwa ajili ya ndoto za vijana wote. Kipindi kijacho nitakuwa na kijana kwa ajili ya mahojiano juu ya mitandao ya kijamii kwa vijana na katika jamii inayotuzunguka. Kipindi hiki cha kweli na cha kuelimisha kinachopatikana mara 2 kwa wiki kutoka hapa Simulizi TZ. Hii ni sauti ya kweli. Hii ni Sauti ya Mtaa na ya kizazi chetu. Usikose muda na wakati mwingine. Asante. Bye bye.